pombe. Sumui pombe. Eh? Utafanya kazi muda gani? Yaani saizi ushalewa baada kufanya kazi wewe hali asubuhi asubuhi pombe. Mimi natumia pesa zangu vya mkubwa. Wala mimi natumia pesa zako. Mbona unapenda kunifuatilia bwana? Sio vizuri. Yaani pombe asubuhi asubuhi pombe na wewe na pombe. Wewe haya maisha gani haya? Natumia pesa mtu, mimi natumia pesa mtu. Wewe mkubwa unazungua bwana. Unanifuatilia tatizo nini? Mimi natumia pesa zangu bwana. Sio vizuri kunywa pombe asubuhi asubuhi. Mkubwa. Vipi? Yaani pombe na yeye asubuhi asubuhi yeye na pombe. Mkubwa. Unazungua mimi mkubwa unazungua. Alafu mkubwa. Inakuwaje wewe unaongea yani unapandishana utafiki kama mke wako vile inakuwaje vipi? Mimi natumia la zangu. Mimi nimechukua la. Hata kama unatumia la zako lakini unatakiwa ujipe ustaarabu bwana. Yeye anakuuliza anaketia maisha yako hapo unazingua vipi? Kwa niambia mimi na kuna pombe. Kwa maisha sio hayo, haya maisha sio. Eh? Hiyo pombe unayokunywa kwa step bwana. Sio kila muda tu ukiamka ni kila muda na ukoona. Ni mwendo wa pombe tu. Maisha gani hayo? Eh? Afi mkubwa anakuuliza kiustaarabu na kukaa na unaongea. Aikiwa ni sisi hapa tujawahi kukosea. Wangunge Music sambamba na mzee wa Bongo Gafu. Jamani. Wangunge Music. Mdogo wangu angalia, haya maisha utakuja jijutia. Na mimi nasema angalia, haya maisha utakuja jijutia. Na ukirudi umelewa, ukiulizwa unatukana wazazi. Unajifanya umekua, eti kisa pesa unaijua. Unajifanya umekua, eti kisa pesa unaijua. Haya maisha, mdogo wangu angalia. Haya maisha, utakuja jitutia. Haya maisha, mdogo wangu angalia. Haya maisha. Na kila siku mimi nakwambia, maneno yako sitaki kusikia. Na kila siku mimi nakwambia, maneno yako sitaki kusikia. Kwa nini unanifuatilia kaka? Unapenda kunifuatilia mimi. Kwa nini unanichukia kaka? Napenda kunifuatilia mimi. Weka mapesa za kwangu natumia kwa raha zangu. We pesa za kwangu natumia kwa raha zangu. Siwezi kuishi mimi we bila kulewa. Siwezi kukaa mimi we bila kulewa mi. Asipendi kunifuatilia. Misipendi kunichukia. Sipendi kunifuatilia. Misipendi kunichukia. Kwani mimi nikinywa pombe zangu sina ubaya na mtu. Mimi nikinywa pombe zangu sina ubaya na mtu. Sema niache nilewe mie. Jamani nilewe. Niache nilewe mimi. Jamani nilewe. Jamani. Mdogo wangu haya maisha, unakupanda na kuteremka. Ona lewe umepata, kesho utakosa, utajijutia. Ona lewe umepata, kesho utakosa, utajijutia. Wewe, we baba, alituambia, we mama, alituambia. Dunia tambara bovu, acha mambo ya uovu. Dunia tambara bovu, acha mambo ya uovu. Wewe na kuomba mdogo wangu unisikie. Na mimi ndo kaka yako nizingatie. Ninayo yasema leo, ninayo yasema. Ninayo yasema leo, ninayo yasema. Wena shukulu kwa kunia pia. Maneno yako mimi nimeyasikia.
na kuahidi sitorudia. Nami nasema nimeyasikia, na ahidi sitorudia. Leo nasema nimeyasikia. Nawe kaka nisamee, kina mama nisamee, nawe baba nisamee, wananchi nisamee. Ai, ninasema sirudi jamani, na hapa leo naomba kwa Mungu wangu wanisamee leo jamani, mnisamee. Sema kila mmoja geuke jamani, ageuke kila mmoja geuke. Sema kila mmoja geuke mwanangu, ageuke kila mmoja geuke. Mama mgeuke mwenzio, mgeuke unalinga, mgeuke mwenzio, mgeuke unacheza naye, mgeuke mwenzio, mgeuke unalinga naye, mgeuke mwenzio. Na kitambi sio pesa bali ni shida tu. Jamani, nachoka sana. Wangunge Music.